Yes, Innovations Channel. This is your number one channel trending in Nairobi. Na leo niko na Sheikh Juma Ngao ambaye ni mwandishi wa vitabu. Na leo hii ameweza kuzindua kitabu chake, kitabu cha dini. Tunataka kufahamu zaidi kwa nini kitabu cha dini. Lakini kwanza karibu. Asante sana. Salamu alaikum ndugu wasikilizaji. Ni furaha yangu kwa ajili ya Allah leo kuona kwamba Chuo Kikuu cha Nairobi kupitia Dr. Hassan Kinyua, the VC, the chairman na usimamizi wa university hii kuweza kuchukua jukumu la kulaunch au kuzindua rasmi kitabu changu cha kwanza cha kidini nilichokiita Fidhilal Rasul sallallahu alaihi wasallam, yani katika vivuli vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kitabu ambacho kimenigharimu miaka mitano, na lengo na shabaha la kitabu hiki ni kurekebisha vipengele fulani vya kidini ambavyo Waislamu wengi wana mafuhumu ya kimakosa ya vipengele hivyo, haswa ambavyo vinaangazia tabia za Kiislamu na maadili mema. Nimejaribu kuangazia mbalimbali, mambo ya familia, mambo ya uongozi, mambo ya heshima katika jamii. Na nimejaribu pia kuchanganya hata kwa kitabu cha Biblia, Qurani na hadithi na kauli za maulama mbalimbali ambao wanajulikana ulimwenguni. Nimeangazia masala ya utukufu wa elimu, hukumu zilizopitishwa na mitume wakitumia Torati, na kugusia kwa muhtasari kwingine kwa urefu maadili halisi ambayo Muislamu ambaye anataka kubadilika tabia zake na kuwa na mafhumu mazuri ya vipengele vya kidini, hadithi na aya za Qur'ani, na kuwa na mafhumu mazuri ya kumwelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba, basi kile kitabu kile kinamfaa. Na nimewalenga wasomi mbalimbali wenye kupenda kusoma, madrasa, shule za secular kuanzia primary, secondary hata vyuo vikuu, kinaweza someshwa kile kitabu kwa sababu kimepitiwa na wasomi mbalimbali na kusahihishwa baada ya kuwa nimewakabidhi kabla nikitoe. Na vile vile kimekusanya, na lengo kubwa lilonisukuma kutunga kitabu hiki ni shekhe langu alinisomesha Uislamu kwa 17, sasa ni marehemu, akiitwa Sharif Sayyid Umar Muhammad Qasim Ba'alawi. Ba'alawi naam. Na iki kitabu watu wanaweza kukipata kivipi? Naam, kabla ni kueleza utakipata kivipi, ni kwamba shekhe langu wakati nikienda kusoma kwake nilimsikia akilalamika kwamba amekuwa mtu mzima hajatunga kitabu, na yeye ni mwanafunzi wa almarhum Chief Kadhi wa Kenya Saleh Abdullah al-Farsi, ni mwanafunzi wake mkubwa shekhe langu. Farsi ndiye alimpeleka Cairo Azhar Sharif akasoma akamaliza. Mwalimu wangu ni mzaliwa Unguja na akaja Kenya akaanzisha masomo ya dini na akanitunuku kuanzia mwaka wa 1981. Nimesoma kwake huyo Sheikh mpaka alipoondoka ulimwenguni baada ya miaka 17. Shilingi moja akuniomba, akanifanya kunishambia kuswalisha mambo ya kutoboza juma, akanihimiza niende chuo kikuu kusoma zaidi. So akalalamika hajatunga, hivyo nimetunga kwanza iwe swadaka kuendelea kwa marehemu Sheikh langu, wazazi wangu na mimi mwenyewe, na vile vile umma upate faida
ya tabia ambazo katika mikao mbalimbali baraza mbalimbali na kwa nimesoma kwa Sharif Said Omar Hamad Qasim Baalawi vilevile nimesomea katika chuo kikuu cha Kenyatta na shahada ya elimu dini na historia na diploma ya uongozi dini nyingi kutoka vyuo vitano vya Marekani. Nilikuwa sponsored na Rais Obama siku zile, nikaenda kusoma crash course siku 30 na diploma public relations kutoka State University na certificate chungu zima za usomi mbali na kwamba shekhi langu nilikakuwa kama 17 na sio peke yake tu, nimetaja mashekhe wote ambao nimesoma kwao kwa hichi kitabu, mashekhe mbalimbali. Kwa hivyo ningependa kutahadharisha Waislamu wale mahasidi ambao wametangaza miaka mingi Juma Ngao hakwenda skuli, hakusoma dini, hakusoma secular, ni wivu na uhasidi na udhabidhabina ambao hawakusoma wao. Sasa kama sikusoma mimi, ambaye sikusoma, nimetunga kitabu hiki, watunge vyao wasome kwa kuniliko umofaidike, kwa sababu Qur'ani imesisitiza watu washindane. Allah anasema wa fi dhalika falyatanafas almutanafisuna, katika mambo ya khair kushindana. Sasa mimi ambaye sikusoma, nimetunga hichi kitabu kidogo, na nyinyi wasome, tungeni vikubwa kuliko hivi kwa ajili ya umma na Allah na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sio kidogo hichi, kikubwa hichi, buku hili inshallah. Amesema Sheikhul Imam mtukufu, mudhirishaji wa dini, mufti wa wanazuoni Hassan ibn Ali almaarufu kwa jina hili Almarginani, Allah mrahamu, alisema aljahiluna famauta qabla mautihim walialimuna wa inimatu faahiyahu, yani wajinga ambao hawapendi kusoma wala kujihusisha na kusoma na kuandika vitabu vya elimu, wajinga sampuli hiyo wamekufa kabla ya mauti yao. Na wanazuoni japo wakifa bado wako hai. Na katika ujinga, kabla ya kufa ni kifo kwa mwenye ujinga, vidhuli vyao kabla ya kuzikwa ni makaburi. Hakika mtu hakuhuika kwa elimu ni maiti, wala hana wakati wa kufufuliwa sifa. Yanasema waful jahli kabla limauti mautu li ahlihi fa ajisamuhum kabla likubur kuburun wa inna mraa lam yahya bil ilmi majitin wa laysa lahu hina nushur nushur. Kwa hivyo nasisitiza kitabu kisomwe hichi, ili kugeuza maadili mabaya wa Islamu. Na kuna maadili, kitabu hichi kina maadili mema sana, chahitaji kisomeshwe na vyuo vyote, madarasa yote, kwa sababu kwa miaka mitano nimechunga sana hadithi zilizo sahihi ambazo zinabatana na aya za Qur'ani ambazo hazikhtilafiani. Okay, umesema kupata kitabu tupitie wapi kiurahisi? Dr. Hassan Kinyo, kimpata Kinyo. Okay. Atakupa kitabu. Naam. Na kuna namba yangu kwenye kitabu. Naam. Ukitaka kunipigia simu moja kwa moja. Naam. Utanipata, utatuma gharama za usafiri, utakutilia kwa cost bus kama uko Nairobi, uko Migor, na mimi gari gani nikutumie, kijo unaweza pigia Dr. Hassan Kinyo au mimi mwenyewe. Na kitafika kitabu hiki au kija kwa mtandao wetu wa baraza. Hao wote kwa baraza, treasurer, Maringa, kuna wengine Mombasa, ile council yangu, wote wana vitabu hivi, na wakipata wote katika hawa utapata kitabu kwa shilingi 500 bure, karibu na ubwete. Pesa ya Kenya shilingi 500 peke yake. Kwa hivyo kama unahitaji kitabu, just drop the comment down there, sema unahitaji kitabu, upewe namba upate kitabu chako. Unaweza kupiga 0726390510 au 0726449833 onemba kitabuni, au Dr. Kinyo ataweka namba yake hapa, utaweza kupiga. So far nimetoa copy 500 free of charge kwa madrasa mbalimbali Mombasa na wasome mbalimbali, na so far sijapata malalamisho yote kwa wanazuoni waliochukua kitabu hichi na wasome mbalimbali. Na ni volume ya kwanza, zitakwenda mpaka inshallah volume 12 miongoni mwa vitabu vinginevyo ambavyo nataka kuachia umma, ili tukifa tuache umma una silaha za kuendeleza Uislamu na bila kupoteza mafundisho mema ya Qur'ani
na mafundisho mema tu Muhammad alayhi salatu wasalam. Shukran sana Sheikh wangu kwa ujumbe wako. Tunasema continue watching, share and subscribe to Yasin Innovations. Until next time we say goodbye.